Ya, karibu kwenye studio katika Mbwembwe za Mtaani. Tukikuletea story moto moto. Ukiwa Joy na Danny J. Safi kabisa. Kuna Danny, watu husota sana. Kweli kabisa. Unapata kwamba watu wanafanya kazi kila siku saa 2 hadi saa 12 ama saa 10 wale ambao wanafanya kazi za maofisi. Lakini kila siku watu ni kilio, hamna pesa. Pesa zitoshi bana. Pesa zitoshi, yetu kipata 1000 unataka 2000. Kipata 5000 unataka 10000. Kwa hiyo ni kwa huu dunia ni kama ni kawaida pesa zitoshi. Vile vile watu huwa wanajaribu kutafuta mbinu kusuluhisha hali hii. Okay. Yaani watu huwa wanapenda kila siku akuwe comfortable au amerelax au hana stress kutafuta pesa. Hebu niambie baadhi ya mbinu ambazo hawa jamaa huwa wanafanya. Sasa bwana J, kuna mnyama anaitwa salary advance. Hebu ni gani? Salary advance. Hii wajua kama umeandikwa unafanya kazi ya mwezi, mshahara wako kabla ufike waweza kuwa katikati pale, unaona hali si hali. Umepata ka emergency. Ka emergency hivi, uamue kuingia mkubwa wako. Sasa bana, mimi nimeshikika, naomba unisaidie salary advance. Salary advance unajua ni kama labda unapata 20,000, salary advance labda itakuwa ni kama 10,000. Unaona? Kwa hiyo ukishaendea salary advance, kumbuka kutakuwa na vitu ambavyo labda uta face end month. Kulingana na bajeti zako ambazo utakuwa umezipanga ama umezoea kuzipanga. Shida inatokea hapa hivi. Mko pale ofisini. Labda mfanya kazi na wenzako pale. Naona mwenzako pale amechukua advance. Ndio hivyo sasa. Katikati ya mwezi, lakini jamaa anafura kweli. Ndio hivyo. Jamaa anang'ara. Wenda hiyo pale unajua wewe nayo unaona bana. Sasa vipi mimi nami nimesota hivi nifanyeje sasa? Wewe nawe na pia pesa zako. Unaamua pia, hili nifanya kama yule. Na kumbuka unajua, wana plan zako, yeye ana plan zake. Labda yeye ana sababu muhimu ni kwa nini amechukua salary advance. Lakini wewe umekurupuka tu kwa sababu umemwona yeye amechukua. Unaona? Sasa wewe ikifikia mwisho wa mwezi, mtango zako unapata azingiliani. Na Danny J, hapo kwa salary advance. Mimi katika kufanya kazi nimechunguza kitu kimoja. Kwamba wakati boss akikuandika kazi, kazi nyingi. Okay, kuna kazi nyingine ambazo zinakaa bora. Lakini kazi nyingi anaangalia hii kazi ni kazi gani na huyu mtu nataka nitamlipa pesa ngapi. Ndio maana unapata mtu ambaye anafanya hapa mashambani, akaenda mjini, kazi hiyo hiyo anaweza kuwa anapewa pesa kubwa kidogo. Pengine hapa ukifanya hapa mashambani unapewa 15. Ukifika pale mjini unalipwa 20. Na hiyo ni kwa sababu yule boss ameangalia hapa mjini chakula kwa siku ni kama pesa ngapi. Alafu na kuna rent na matumizi ya usafiri. Sasa ile pesa inazamtosha. Ni kitu tu ya kukusustain kwa ile muda. Sasa shida inakuja kwamba umekuja umechukua advance na si kwa sababu ulikuwa unataka kufanya kitu nzuri, ulikuwa umeipanga ni kwa sababu ya pepe. Ikifika sasa mwisho wa mwezi, sasa unapata matumizi yako utakuwa mahali yamebanana kabisa. Kwa hivyo sasa kama labda unapata 20,000 pale, tuseme rent yako labda hiyo siku hizi mtu anataka akae kwa chumba kizuri, angalau wenzake wakija kumuona waseme anarejea na kama mahali pazuri. Sasa unakuta kwa chumba cha chini tuseme 5,000 pale. Na kama kawaida mtu unajua ukosi kaloni hivi ama kanini hivi, unajua mtu lazima ukuwe na madeni. So kwa hivyo unakuta kuna madeni, ndio chakula pale rent nafaa ulipe kama kawaida. Lingine pesa unakuta yule mwenzake amechukua, ndio wewe pia umekurupuka umechukua kwa sababu kuna kazi yake. Sasa unakuta mwisho mwezi ukifika unakuwa na less than that amount ambayo utakuwa umechukua kama advance. Lakini Danny, mimi naona si mtu wanasema anaokolewa na jack, unaubaya kuchukua advance. Advance ni mbaya tena ni nzuri. Mbona niseme ni mbaya na nzuri? Ni mbaya ukiwa ukiangalia pande huu. Sasa mimi nimechukua advance sababu umechukua, unaona, kumaanisha
kazi ambayo nitafanyia salary advance itakuwa ni kazi ambayo labda ni kazi nzuri. Unachukua salary advance unaenda outing. You spoil. Eh. Yeah. Unachukua mrembo wako ama na jamaa wako mnaenda nje kutesa. Na hivyo kutesa. Kutumia salary advance. My friend. Asema kama sasa wakati wa kusema sasa. Nimechukua advance. Sasa kutesa. Ile pale na spoiler zangu pale. Spoiler kisa. Nakutasa mwisho wa mwezi sasa. Ukiketi hivi wanza piga hesabu na ingiliani. Kweli kabisa. Na ingiliani. Maana uko na less than 10k. 10k nyewe ulichukua na ukifanya chochote. Unanifuata? Umechukua ndio, lakini hakuna kitu umekifanyia. Kumaanisha nini zako zimebaki pale pale, bills zako zimebaki pale pale. Nini rent iko pale pale, nini iko pale pale. Sasa unakuta mtu anakupa tena pressure sababu hiyo anaanza sana. Yeah. Mtazamaji, Dani anasema check salary advance at your own risk. Yes, at your own risk. Kwa nini at your own risk? Ah, ukichukua mwenyewe ni sawa, lakini pia ni muhimu wapi? Kama wewe uko na kazi ambayo unakufanyia kazi. For example, kumejibana, for example labda bitu zako muone asingiliani. Ukichukua usolve the problem, hiyo si mbaya. Maana umechukua umesolve. Ujichukua ukakula ama ukafanyia raha zako. Lakini kula ni muhimu. Kula waona za kufa kwa sababu hutaki kuchukua salary advance. So unaweza kubali kufa kwa sababu hutaki kuchukua salary advance. Na bado unachukua ili sasa kukula ile njaa. Yaani inafika mahali wakati mwingine inakuwa vigumu sana. Eh, hutaki kuchukua, kuchukua ni mbaya. Lakini utafanyaje? Kuchukua lakini ikuwe last option. Na kule umefuliza, umechukua hustler fund, umechukua Tala, umechukua branch, wote wanakutambua. Did you catch way? Hapo zote za pesa yao. Na kumbuka, ukumbuka bwana nani kwamba wakati unaingiliwa na hizi mambo za madeni, huwa inaingia kwenye mizizi kabisa. Kiasi kwamba unakuja unajua inakuwa sasa si makosa yako. Unakuja huyu deni lili limekaa sana, unachukua unalipa. Unalipa huku. Na wao jamaa ukiona umesana anachukua huyu unakuja. Sasa unakuwa mwongo unakuwa kweli hivyo. Unachukua loan solve loan. Nafikiri kuna haja kwamba tujifunze namna nyingine za kuleta pesa na kubana matumizi ya pesa kabisa. Kisha kwamba budget iko hivyo, na ukiamua unatumia pesa unatumia kulingana na yale mambo ambayo una. Na pia tuache pia pressure. Mwenzako akichukua yeye akichukua sababu yeye mwenyewe anajua matumizi yake. Wewe unaona ukipata matumizi yako chukua. Lakini usimuone amechukua pia uchukue ukurupuka uchukue au jii plans zake. Na January inakuja. January nasikia 35 na Dani. 35. Karibu katika Mbwembwe za Mtaani, nimekuwa John. Na Dani J hapa. Wakati mwingine sana time kama saa hizi. Kwaheri. Asante.